Sasa jamaa walichipanga wakachimba mashimo. Walichimba mashimo ya vita. Hawa ya Ukraine. Ya Ukraine. Na tena wanajua area yao bali iko mbaya wakatoa inji yani hii ya nini ya kusema hapa ni pale fulani hii nini ya barabara wanaweka mapango ya barabara hii ya kuonesha hii pale fulani. Sasa watu jamaa wanatembea wajui ni wapi hapo. Kang. Landa man. Na mabuzi wametaka mabuzi. Fundi. Nitakuwa hapa kesho siendi. So kesho tutasukuma tena pia. Sawa. Ndio tuache ikauke. Ndio. Ndio nikuje Sunday tena tumalize. Exactly. Si hivyo iko sawa? Iko sawa. Sasa ulisema hii mawe itatoa smooth hii Aya smart sana. Itatoka smart sana. Okay. Smart sana. Tunaona ile vitu tutatoa. Okay. Tunaona ametoa smart sana. Naambia akalie kabisa. Ndio unaona siko nataka kuleta watu wengi. Okay. Naambia alete mfundi mmoja ndio. Asiende marathon. Afanye tu pole lakini sure. Sure.